Tuone kama atapita.
Do your TV. Yes. Kuna budget. Yeah, this is Fernandez Barasa coming live from Kakmega IEBC. We are here to make sure kwamba Barasa anapata tiketi yake ya kunini. Thank you.
Don't want to be in the shit out.
In fact, the examination office in that certificate, the DVC and the Liver Service, in a bottle, Yeah, I'm cool.
Very good.
You resigned before 9th of February. Wait for the result. Yeah, you are waiting for the result. Can you just pass the result? The chairman. Thank you. Confirmation by arrow the reference and this is not our candidate. Then when I talk APA, then another one comes. Yeah, I have a new account. Yeah.
retired from 19. From 19. From 19. When you grow up. Do you need self declaration form done from ESCC? If you see the number of camera around, then tells you there's a lot of insight. So we can check you among the others. So colored passport, when you got background with name and video on the front. How many? Just three. Yeah, I'm going to do it.
individuals and certified copies of education certification, certificates, and the rest of the Thank you.
tena kuna sababu hapo ndio kwa kukaa. Mhm. Sasa. Thank you.
Yo
Barasa. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yes. Media. Thank you.
Tutapata picha mzuri nje. Media will go outside from the arrange. Media guys. I love media. Let's go and find ourselves. The rest of the media. Don't worry.
Kwanza kabisa nashukuru IEBC kufanya clearance yetu siku ya leo. We are now officially candidate. Mimi nikiwa na my deputy ambaye ni Mheshimiwa Ibu Sabula. We have received now the clearance from IEBC to contest kiti cha governor Kakamega County. Na safari imeanza leo, na sisi kama timu kubwa ya Azimio tunawarai kila mtu wa Kakamega County atunge mkono, kwa sababu hii ndio show up ya ukubwa wa Kakamega. Sasa message yako kwa piga kura? Message yangu kwa piga kura, vijana wasitumiwe na wanasiasa vibaya, kwa sababu kuna wanasiasa wengi ambao wanatumia vijana wetu vibaya. Na mimi kama kiongozi ningependa kuambia viongozi wenzangu ambao ni wapinzani wangu, tupige siasa ya amani, wache propaganda, tuuze sera zetu kwa wananchi. Sera ndio zitafanya watofautiana, sio mambo ya propaganda. Kikubwa ambacho unapanga kufanyia wakazi wa Kakamega iwapo kwa utapewa hiyo fursa ni kipi hasa? Niko na manifesto ambayo itashughulikia mambo ya elimu, tuko na mambo ya afya, mambo ya mabarabara, na pia tuko na mambo ambayo itashughulikia mambo ya afya. So hivi punde itakuwa nafanyikisha ile shughuli ya kulaunch manifesto yetu. Mimi nikiwa na Mheshimiwa Sabula kama deputy wangu, nitawaalika nyinyi wanahabari mkuje kushuhudia ile manifesto yetu kulaunch. Maybe tuko na shida, ilikuwa tu hali ya maswaliano. Tuko na shida yote, kwa sababu shughuli ilikuwa ifanye mapema, lakini kwa sababu tulichelewa kufika hapa, kitu ya maana tutatoa. Niseme kidogo. Ya kwanza nitashukuru gavana wangu kwa cleared. Congratulations.
mama support na mimi kutangaza pia nimekuwa kilia alongside the governor. Asubuhi ningependa kueleza mheshimiwa William Samoei Ruto, hizi ni tabia mbaya and we need a fair free election. We can only achieve a fair and free election devoid of violence. Leo hii asubuhi nimeamka kutoka nyumbani kwangu gari nikaenda Moi University ku certify degree yangu, my first degree and my master's degree. Nikapata vijana wa bodaboda 1,300 Moi University wamenikinga kuingia Moi University kufanya certification ya hiyo hizo certificates. Nashukuru security ya Moi University. Hapo sasa. Nashukuru the OCPD wa Keses. Nashukuru DCIO Keses. Kwa kunishughulikia kuhakikisha kwamba nimeingia university. Nashukuru Vice Chancellor waka certify hizo certificate immediately ndio niposa nikakuja hapa. Wale boda boda walifunga na walikuwa wanafanya demonstration kwa gate. Washindwe. Mimi nikakuwa sneaked na security kwa mlango ya nyuma. Nikapeleka paka kwa lami ya kuenda Keses, yu nikatokea huko. Mheshimiwa Ruto na kuambia, mimi si mkabila, lakini tafuta kwa njia ya amani kura. Uwache kudhulumu watu wetu. Sisi kama wana Kakamega, tuna imani. Hii ni zoni ya Azimio, na mimi na mheshimiwa Barasa ni sure bet. Shame on you Ruto, shame on Malala, for having organized boda boda to block a university clearing process. Yes. Nyinyi kama mkuenda shuleni, hiyo ni shauri yenu. Sisi tulisoma na tumekuwa cleared na IEBC, tuko kwa debe. Tukutane huko. Sasa. Ha? Pole pole tu. Sasa crowd. Ah. Wewe. Na wewe. Sasa bwana hii live. Ndio ndio kugeria ya mwanzo. Mbona vile tu nimeichapa? Yes, simu nikaimbi. Hapa iko sawa. Eh? Eh, simu imehit. Imerudi. Ndio ndio. Sijui hivi hivyo. Ile gari imekuja. Ndio mimi. Bwana ndio mpo. Wewe. Iko. Bwana lakini kwani. Ndio mimi niko. Ni bwana ndiye. Naomba tumenyana, ndio maana mkono yanaenda. Rafana kimana. Yeah? You're live. Yes. Program ni gani? Sisi tu tunapata tu program tunatakuwa. Na kwa magari tunatoka. Sawa mimi nimewatembea. Eh. Come on, come on.
smart bado ni pale nitoe ama acha kenda tunaye kule Super Dolana, Oxy Pierre, Pelanos Barasa.